wewe ndio unaoniharibia mtoto wangu. Hapana mzee, hapana mzee, hapana. Mimi namsindikiza mama mzee. Unamsindikiza una nia yako. Mnafikia Zambia kwa imani ya Zambia. Hapa hapa Tanzania nitaomba tofali ya sita. Na kumbe nisamee. Madrasa leo kwa leo ninaona usiende. Kwa nini? Unajua sisi kama wazazi tunaweza tukatabia hata mienendo ya watoto wetu. Kwa hiyo mimi niko naona kwamba leo usiende. Kwa sababu hiyo madrasa hata kesho tukuta kwa sababu haiami. Au sio? Amna baba, unajua nini? Hata Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba unaposwali swali kila siku. So unaswali leo kesho unaacha, amna. Kwa na mimi madrasa natakiwa niende kila siku, sio leo nimeenda kesho nimeacha, amna. Natambua hilo mwanangu Aziza. Lakini leo mimi kama baba roho yangu haitaki leo. Kwa sababu kuna matatizo mengi unaweza kukutana nayo njiani. Baadaye utasema eh, baba alinikataza baba. Eh? Sasa hujui kuona mtu anapata ajali baba. Baadaye anaje utasema ah, baba aliniambia mimi. Baba ajua nini? Siku zote ajali na wanaaga kufanya mambo yao ya kimshenzi, wanaenda wapi, sijui uko wapi, ndio wanapata ajali. Lakini mimi naenda kwenye jambo la heri. Mungu atanishuhudia usipenda kupata ajali kwa sababu naenda kumtumikia yeye pia kusoma kufanya yake. Utambua hilo Mungu. Ila mimi leo naona hiyo usiku. Sasa mimi kama baba yako nimeshakwambia. Kwa leo hakuna. Madrasa sio chuo. Furaha leo kwa nani? Ah, furaha kubwa sana. Furaha gani tena? Nimekubaliwa mwanangu kwenda India. Nimepata nafasi. Na kila kitu ninacho hapa. Hapa nina visa, nina tiketi, nina passport. Una siku moja tu ya kushinda kesho. Kesho kutwa natakiwa uondoke. Sasa mbona kama huna furaha inakuwaje? Hamna baba. Sawa baba. Nilikuahidi baba. Na nimetimiza. Asante baba, naamini sitakudondosha. Sawa, nitafurahi sana. Sawa. Natumai kwenye friji kuna nyama. Toa ile nyama. Alafu shajua unapenda leo tupike madikodiko leo. Bas, kumbe unalijua. Bas, mimi nimeshamaliza kwa heri. Nimekuita unasema mawima hivi. Ana tutazungumza utakao mpaka na maliza mazungumzo. Sogea, kwani unakuwa nikipia
yangu. Mama kibwana. Ni bwana alikuwa nimekaa na mtoto wako hapa. Kuna mambo alikuwa anawaambia na nilichokuwa naambia ni kuhusu maisha. Kwa sababu maisha haya sio kama yale tuishi zile mwanzo. Sasa hivi mkiangu maisha magumu. Kwa hiyo nikaambia wanetu jamani hii nanyi mshakuwa wakubwa. Kwa sababu wako vijana wenye umri kama watoto wetu wanafanya shughuli zao. Yeah. Kuna vijana wanabeba zege. Vijana wanavuta mikokoteni. Kuna vijana wanabeba mzigo sokoni. Eh? Wanabeba matofali. Na nikaambia watoto wetu wafanye kazi angalau watusaidie sisi wazazi wao. Sisi tushakuwa watu wazima sasa hivi. Ngoona bwana. Yale sasa hivi. Kwa watoto wao wakifanya kazi watatusaidia sisi na sisi angalau tutakuwa tumpumzika au unasemaje hivi katika hilo? Ngoona. Hivyo mzee una akili kweli? Mimi ndio. Wewe una akili kweli? Eh. Watoto umri ule wakafanya kazi. Sasa kwa mdogo gani bwana? Wewe ulifanya kazi umri ule? Sasa kuliza, wewe ulifanya kazi umri ule? Kangu, mambo yale sasa hivi. Kwa mimi wewe unasahau unatakaje? Unatakaje kwa watoto? Sasa anasema watoto hawezi kufanya kazi. Kwa nini? Kaina anataenda kazi. Kwa nini sasa? Anata tayari katofali hata chidide. Ana bado ni ajide. Wewe unaenda kazi umri ule huo. Sasa mke wangu, wakati ule sio sasa hivi. Sasa imesha magumu. Wewe ndio katika kwa mesha mbepesi. Sasa mke wangu nabidi watoto lazima tushirikane mimi na wewe tuliwe moja. Watoto wahamasishwe wafanye kazi wale. Toto. Wewe bwana kama umeshindwa na maisha, sitaki wanangu afanye kazi. Tena sura nakwambia wanangu sitaenda ende kazi. Kwa mimi nataka kuwajengea watoto mazuri, watoto maisha mazuri watoto wetu, wao na maisha mazuri nasi watusaidie. Wewe mwanangu kumbe hutaki, si ndio? Sironda, anangu ni hadi sitaenda ende kazi. Sasa watoto wako wenyewe umezembea kusoma, shule umeshindwa, kwa hiyo tufanye hizo zaidi hapa. Kama ni masuala ya shule ulishindwa wewe mwenyewe. Kwa sababu wacho walikuwa wanakuja hapa wakitaka madaftari wakitaka sio ushiro umefukuzwa na sio umefukuzwa nini utaki kuwapa hela walikuwa wataka nini alafu sasa sema wanangu wazembe wanangu sio wazembe wewe ndio mzembe sasa mimi nikanena anataenda kazi anangu bado ni adide wewe kama ukashinwa na maisha bwana usianze ana adide uronda waragana na TB anaende kazi ya kurusei uwe bwana ataenda hivyo wanangu sasa mke wangu huyo anafanya makosa anakosea ina maana wale wengine wanafanya kazi wale hawapati TB wale ila sisi tu hapati TB si ndio wewe maisha yako kukushinda wewe mzee nikakuona uronda nera gira nangu mimi mke wangu nauza dagaa nani na nangu tabeba tofari uronda wote TB wewe mzee sasa nasema hivi mimi nasema wewe mimi na wewe utoto wako unalia mikono kijukujukuu hapa ndani hakuna mambo kama hayo mimi ndio mwanamume naongoza nyumbani nasema watoto wako lazima wafanye kazi nani na nangu taenda kazi watafanya nakwambia utoto wako wewe uko wazembe wewe unakuwa na siku ya muziki tu ndio wakati ya kusoma sasa faida sana sasa faida yao ndio hapa lazima afanye kazi kama unaona iko konze mimi iko kokonze lakini si anangu anangu ariche bwana usiendeshe kazi anangu bado ni DJ unajua sana nikosea nitakwambia nakubali nikosea ina mimi na watoto wengine jizadi watoto watoto wako watoto wangu mimi simanya kama unaona nani sasa nikwambia nisi mimi ndio mwenye nyumba mimi ndio mwanamume mimi ndio baba wa nyumba natoa amri si ombi lazima watoto wafanye kazi hapa ndani anataenda kazi anangu bado ni DJ uronda wa TTB wa urage hata kama wewe umrume bwana anangu si TTB bwana kama kashinama maisha kashinama mashago lakini sio anangu hamna kula kwambia andaya nakwambia usinjapo na kwambia anangu taenda kazi na utafanya kazi nakwambia na ukifuata bwana mbona hamna kula huko andaya vinon manarume kuna akili kama nini wewe waenda kazi umri yula anangu taenda kazi kamba kama kokoro na maisha maishago lakini anangu taenda kazi anangu bado ni adidi unaona wote TB eh manarume ndio hivyo hivyo ah sironda bwana Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Bibi. Assalamu alaykum. Sasa hivi tunakuwa kamera hawajambo. Nashukuru Mungu. Ah, sawa. Baba zangu miangaikoni huku. Narejea nyumbani sasa. Ala. Mimi natoka nyumbani kwako. Eh. Sawa. Kwako umekuja kumuulizia Mwanza City. Mwanza City sijamuona madrasa na wiki nzima. Ukakutana na dadake kananiambia kwamba mzee alimtuma kijijini. Mwelezea maelezo kwamba kwa nini hakuja kuagiwa? Akasema amehafilika yeye. Na kwa nini amehafilika ingekuwa ni shule asingekwenda mwagia kwa wiki nzima? Hiyo mimi nachokuomba tu kwamba mzee kumbuke kusimamia familia katika upande wa dini huu. Tusielemee maisha ya kidunia lakini ya dini tukasahau. Kwa sababu sisi tutakuwa masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wa kike ni muhimu kujua dini yake. Kwa kiume pia muhimu kujua ni ya kimtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Atuambia manjala sal ulama saataini. Mwenye kukaa na wanachuoni lao kwa masaa mawili.
au same amahu kalimataini au akamsikiliza maneno mawili au akala mahu lukumataini au akala naye matonge mawili ya chakula au sabaka mahu atuwataini au akatembea naye hatua mbili atahullahu jannataini Mwenyezi Mungu atampa pepo mbili siku ya kiyama wa kullu janna mithlu dunya marataini na kila pepo itakuwa ni mfano dunia mara mbili yake kwa hiyo huoni kwamba tayari ushapata neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapowasimamia watoto katika sala zima la dini na dini hii itatuongoza duniani na kesho akhira amen Kwa mimi naomba ruksa ni kuache niondoke. Inshallah khair. Haya shekhe. Vipi si uende kuondoka? Ah wapi? Ndio wapi tumechoka kama nini yani hapa? Yani na hizi kazi unatamani kupumzika. Sio afanye. Hoja mke wangu, kuna jambo nimetaka nikwambie kuhusiana na mtoto wetu Yasini. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi na majukumu ya kazi kusema kweli nimekabidhi. Sina muda kufanya kazi, muda kupumzika wala muda kufanya mambo mengine. Mpaka natokea shughuli za watu zingine mimi nashindwa kwenda. Sasa Yasini huyo mimi nafikiria nimhusishe katika biashara zetu. Emshike moyo wangu yani unavopiga unashuka taratibu kwa kasi. Kivipi? Nilijua mume wangu unavosema hivyo unataka kuongeza mke wa pili. Ni maana yake uchoyo na mizizi. Kuongeza mke wa pili sawa imeamrishwa dini inasema tuanze wawili kuona kuendelea mbele. Utuachane nayo eh? Tuendelee. Haya tuachane nayo. Unajua mimi binadamu. Alafu na umri unakwenda vile vile. Leo nipo kesho sipo. Alafu mtoto wa kiume tunaye ambaye katika majukumu kumhusisha ni muhimu. Taratibu za kazi hawa inazijua. Na bwana, hata kama mimi sipo najua baba alikuwa anafanya nini na bwana ili biashara zetu apate kuziendeleza. Na unamwona mtu mwenyewe akitoka asubuhi akirudi jioni sana wakati mwingine usiku. Sijui kama huko sema anakwenda huko anafanya nini zaidi itakuwa marafiki tu na michezo mambo ya bichi na mambo mengine tu. Naona sidhani kama kuna kitu anajifunza. Swala la kusoma kweli kasoma na kafika mbali lakini lengo langu mimi baadaye aje kusomea biashara zangu. Kwa hiyo kwa zile nimeleta kwa mjomba wangu unaonaje kusoma? Sawa sawa. Lakini sasa uongee na mwanao apate mwenzie. Yaani umo. Mimi mwenyewe kabla sijamhusisha katika mambo hayo, nilikutegemea kwanza aoe. Unajua alipokuwa na mke utulivu utapatikana. Alafu kama ataoa mtu ambaye mwenye maadili basi watakuwa wanalekezana baadhi ya mambo. Sasa kwa kuwa tumekubaliana hilo, wewe utabidi useme na mwanao umwambie kuhusu hilo na kutafuta mke, sawa? Wewe ndio uongee naye mwanao. Sababu ile mtoto wa kiume haachini uongee naye. Unamaanisha mwanamke mtoto wa kiume na mkubwa mwenzio wa kiume alafu wewe litohusiana na mwanao Barkisi utazungumza naye si ndio? Mimi nimekuelewa. Sisi tusimwambie kwamba tumtafutie mke. Kama anaye huyo mchumba wake au mwenyewe na bwana ili afanye haraka ili waone ili mjumbe si ndio? Sawa. Tutampokea. Basi sana mimi nafikiria. Hapo tuko pamoja na wewe. Saizi ndio unaosha vyombo? Vyangu yangu. Mimi mwana fiti ni mvivu. Yana hapa nakukwambia hata sijui kwa. Kaondoka asubuhi yana hapa kwa jioni, yani ni mvivu.
kazi zote nafanya mimi. Nani anipe habari wakati wewe ndo shoga yangu? Anaambia mwanamume wao ni yupi? Na mwanamume mmoja anaitwa Mesha. Anaambia mambo ndio yameiva au ndio kwanza anaanza? Hamna, ana mpango kuja kumtolea barua. Ila shoga yangu kuwa makini. Kumbuka tulofundishwa chuoni na ustazi kwamba zina ni dhambi. Asija akakurubu ndio mwanamume. Maana wana mengine wanaingia na gea hizo za kwamba nataka nani nataka nikuoe kumbe hana hata nia ya kukuoa. Amina bwana zangu. Ni kweli wanaume wabaya sana lakini sidhani kama Mesha ataweza kukuoa. No, mimi dunia hii ndugu yangu namwamini baba yangu mzazi peke yake. Lakini mwanamume anaitwa mwanamume. Usimtetee. Sasa zari, wana mwamini baba yangu mzazi. Kwani baba yangu mzazi ndiye mwanamume? Ndio ni mwanamume lakini yeye hana uwezo wa kunifanyia kitu kibaya. Bwana. Mimi nilikuja hapa kuja kushinda shida, lakini kwa kazi hizi ulizokuponazo, acha tu niondoke. Uendae. Ukaa kidogo tu nataka uondoke. Ndio nisijenga kutia uvivu hapa tukaanza story maana mimi ninapokuja wewe kwa story wewe. Ah, lakini wewe uvivu wako uacho uje utembelee. Ndio. Kesho au kesho kutwa nitakuja kutembelea. Safari ndio imeshawadia. Na mimi ndio natakiwa kuondoka. Ila naomba tu ukae ukijua mimi nakupenda. Zamzam. Kiukweli kwamba wewe ndio chaguo langu. Na wewe ndio furaha yangu. Na pia nakupenda. Siwezi kufanya hivyo. Nitakusubiria mpaka pale utakaporudi. Kweli unasema? Kweli na kweli. Hakika mimi naenda. Na sio kama mimi napenda kusafiri. Hapana. Ila ni baba.
ila kumbuka kwamba elimu pia ina muhimu wake. Naye pia nakupenda, lakini hakika sitakusaliti. Hivi vile mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni na nani? Nitaishi vipi mimi? Naomba usiseme hivyo. Na unaposema hivyo, moyo wangu unaumia sana juu yako. Lakini naomba please, niahidi utanitenda. Niahidi kama sitajutia. Mzangu, kwa kuwa nakupenda, wewe ndio mpenzi wangu na wewe ndio kila kitu kwangu. Leo kwa mimi nakupenda. Nafahamu kwa kama unanipenda na hata mimi nakupenda. Na ndio maana naumia. Ya sawa. Na ukizingatia kwa kuwa uko chini ya wazazi. Na wazazi wameshaamua hivyo. Sina jinsi. Mimi sipendi kukupoteza. Na wewe ndio maisha yangu. Ila naomba tu nipe ruhusa niende nikasome. Hakika nikirudi, naamini tutaishi vizuri. Na naamini nikirudi, sasa tukafunga ndoa. Kweli utasaliti? Kweli. Tafadhali lotazama, sijenge donda koni, maisha yakasimama. Mzee ujana umemka, dhuluma ya mali kwa tamaa. Kuwa mtu kishujaa, dhuluma ya mali kwa tamaa. Hawa paka wangu. Chanjaga, kajenga nyumba kaka. Mwanangu mwana siti, vijino kama chikichi. Vya kujengea vikuta, na vilango vya kupita. Paukwa paka wangu. Paukwa paka wangu. Kaelekea chanjaga. Kaelekea chanjaga. Kaelekea chanjaga. Kajenga nyumba kaka. Mandingo Entertainment.